Karibuni sana katika ibada ya Kiswahili hapa katika kanisa la Grace Point Church. Mimi naitwa Peter Kamau na tunashukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Naomba ya kwamba utaandamana nasi hadi tamati na ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Ningependa kuomba tunapoanza na kisha nitaweza kusoma katika kitabu cha Zaburi 23. Bwana, ni asante kwa sababu ya wakati huu kuweza kusikiza neno lako, kuabudu na hata kuhudhuria ibada hii, hata kama hatuwezi kutangamana hapa kanisani. Kushukuru kwa wote wanaosikiza wakiwa nyumbani, hata wengine wakiwa kazini. Na kama Mungu, tunaposikiza neno lako siku ya leo, tunapoenda kusikiza nyimbo za sifa kwako, ya kwamba Mungu ukaweze kunufaisha nyoyo zetu na kutusaidia ya kwamba kuweza kuendelea kukutegemea wewe peke yako. Tunakushukuru kwa sababu ya wote ambao watakao kuwa wakituongoza siku ya leo, iwe ni waimbaji ama hata yule ambaye ni mnenaji wa siku ya leo, ya kwamba utawatumia wao kama vyombo kutunenea sisi neno lako na tukaweza kusikia na kulifuata. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Kama nilivyotangulia kwa kusema ya kwamba naenda kusoma kitabu cha Zaburi 23, leo hii tunaenda kujifunza kuhusu Yesu ambaye ndiye mchungaji mwema. Na tunapoangalia hiyo Zaburi 23 kutukumbusha kuhusu huyu mchungaji ambaye alikuja kwa ajili yetu. Kwa hivyo kama uko na Biblia yako hapo, unaweza fungua Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Maneno yaliyo na ya kutia moyo zaidi ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu. Naamini ya kwamba hata kama hatuonani na hatuko pamoja hapa kanisani, ya kwamba Mungu na Yesu Kristo ameendelea kuwa mchungaji wako. Na hata asubuhi ya leo tunapoimba na kusema ya kwamba yeye mwenyewe na peke yake atuongoze, tunaomba ya kwamba hiyo itakuwa ni ukweli katika maisha yako. Hata wakati huu wa janga, ya kwamba Mungu atazidi kuwa ni mchungaji mwema. Ningependa sasa kuwakaribisha wale ambao ni waimbaji wakaweza kutuongoza kwa wimbo, tukisema ya kwamba tunataka kuongozwa na yeye ambaye huwa anatuongoza. Karibuni sana waimbaji. Upon me.
Uniongoza Kristo huwa ananishika kwa mkono wake. Na naomba ya kwamba Mungu na Yesu Kristo atazidi kutuongoza katika kila njia na katika kila jambo. Ningependa kuomba ya kwamba Yesu Kristo ataendelea kuwa wa kutuongoza katika kila jambo, na ni yeye ambaye peke yake tutamtegemea ili akaweze kutusaidia. Hata kama huko hapo nyumbani, hata na watoto, naweza kuwasaidia wakati huu tunapo nenda kuomba mbele zake Mungu. Mungu wetu na Baba wetu, wewe ndiye hutuongoza katika maisha yetu. Kama tulivyotangulia kusikia kwamba wewe ndiye mchungaji mwema, ndiye mchungaji ambaye aliweza kuja kwa ajili yetu sisi ambao ni kondoo wake. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu ya uhai. Na asubuhi ya leo tunao shukrani kwa sababu sisi ni wako. Katika hali zote ya kwamba sisi tumefanyika wana wako. Nakushukuru kwa sababu ya kipaji cha uhai. Ya kipaji cha wokovu. Ya kipaji cha ndugu na dada katika Kristo. Na hasa hata katika kanisa hili la Grace Point Kikuyu. Nakushukuru kwa sababu ya matumaini ambayo tuko nayo ndani ya Yesu Kristo. Nakushukuru kwa sababu dhambi zetu zote zimeweza kugharimiwa na Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya matumaini ya kuishi na wewe katika mji huo wa uzima. Pahali ambapo hakutakuwa na machozi wala kifo wala magonjwa kama korona. Na kwamba sisi tutakuwa huru kufurahia na kutembea pamoja na wewe. Tunakushukuru kwa sababu hata wakati huu hakuna chochote tunachokipitia ambacho chaweza kutenganisha na upendo wako. Ya kwamba sisi unaendelea kutulinda hata katika mambo tunayoyapitia, ya kwamba yote yanafanyika kwa sababu ya wema kwa watu wako. Bwana, tunaendelea kuombea mataifa na hata nchi yetu, ya kwamba ugonjwa wa corona tiba yake itapatikana.
ya kwamba tutaweza kurejelea mambo kama yalivyokuwa yakienda. Kile Mungu, tunaombea wengi ambao wanaendelea kuhuzunika kwa sababu ya janga hili. Wengine ambao wamepoteza wapendwa wao, wengine ambao bado wanaendelea kuuguza wengine. Mungu ukaweze kuwahurumia na hata kuwaponya. Tunaombea wale ambao wamepoteza kazi, wale ambao wamepoteza biashara zao zimeweza kuanguka. Wale ambao wako na mahitaji mbalimbali hata wakati huu. Kama Mungu, kwa neema yako utaweza kuwahurumia na kuwasaidia. Na Mungu pia, ya kwamba sisi kama kanisa utusaidia kuendelea kusaidiana na kila mmoja wao. Tunaombea nchi hii ya Kenya na uongozi wake. Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu ukaweza kutuponya kutokana na janga la ukabila ambalo limekuwa katika hii nchi kwa miaka mingi. Tunaomba ya kwamba Wakristo popote walipo na kanisa lako, ya kwamba Mungu kutaonekana watu ambao wanapendana baina ya makabila tofauti bila kujali mmoja ametoka kabila gani ama lipi. Mungu, tunawaombea wote ambao wametoka hapa kanisani na kuenenda kueneza injili yako katika nchi hii na hata nje ya nchi hii. Na wote ambao wanaosikia neno lako, tunaomba ya kwamba wakaamini na kumkimbilia Yesu. Tunaomba ya kwamba injili ya Yesu Kristo itaendelea kuhubiriwa vilivyo katika nchi hii hata wakati huu wa janga la corona. Ya kwamba makanisa mengi yataweza kufunguliwa kila sehemu ya nchi hii ambayo yatahubiri neno la Mungu. Ya kwamba waume kwa wake wote watakuja kuamini Kristo Yesu. Bwana, kama kanisa tunaomba ya kwamba tutaenenda kwa tabia ambazo zinaegemea na watu ambao wameitwa kwa jina lako. Ukatuongoze tunapoendelea kuzingalia familia zetu, tunapoendelea kufanya kazi, na hapo wengine wanapoendelea kufanya biashara zao. Bwana, tunaomba ya kwamba Mungu ukatusaidie ya kwamba yote ikawe ni kwa jina lako. Kasaidie nyoyo zetu kuwa na ambazo zinabujika mbele zako na kulitia jina lako. Na hata yote ambao tunaifanya isiwe tu ni kwa sababu ya manufaa yetu kibinafsi, bali ikawe jambo ambalo litakufurahisha na kuwavutia wengi kuamini neno lako na kukufuata wewe Mwokozi. Na Bwana, tunaomba ya kwamba hata katika hapa Kikuyu ambapo tulipo na maeneo ambayo yanatuzingira, ya kwamba neno lako litaweza kuenea, wengi ambao hawajakujua wakaweze kukujua. Bwana, tupatie nguvu ya kueneza hiyo injili. Inua watu ambao wako na huruma na majirani wao, ambao wanaishi na wao na ambao hawajaokoka. Na kama Mungu, tutawaombea na tutawaelezea kuhusu habari njema ya huyu mchungaji mwema. Bwana, tunayaleta haya yote na mengi ambao watu wako wanayo, tukijua kwamba wewe unaweza kuyaona na kutujali hata zaidi. Na tunayamini haya yote ya kama Mungu unatusikia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tumeomba na hata kuamini. Amina. Amina. Tunaingia sasa katika kipindi cha katekisimu, na leo tunaangalia katika swali la 25. Utasoma swali ambao pia unaliona katika screen yako, na kisha tutaweza kujibu pamoja. Nisome swali. Je, kifo cha Kristo chamaanisha dhambi zetu zote zaweza samehewa? Je, kifo cha Kristo chamaanisha dhambi zetu zote zaweza samehewa? Kwa pamoja tujibu, ndio, kwa maana kifo cha Kristo msalabani kililipa adhabu ya dhambi zetu kikamilifu. Mungu kwa neema yake hutuhesabia haki ya Kristo kwetu sisi, kana kwamba ni haki yetu sisi, na wala hatazikumbuka dhambi zetu kamwe. Amina. Tunamshukuru Mungu sana ya kwamba dhambi zetu zote zimelipiwa na kugharamiwa na Yesu Kristo. Kwa sasa ningetaka kuwakaribisha waimbaji wakaweza kutuongoza kwa wimbo, na baada ya hiyo ndugu Mwadha anaweza kuja hapa kutusomea neno la Mungu, na kisha ndugu yetu Bosco anaenda kutuhubiria neno la Mungu. Karibuni sana waimbaji.
Somo letu leo natoka kitabu cha Yohana, kifungu cha 10 kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 21. Nitasoma. Yesu akawaambia, amini, amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akuwa penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo msikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao, na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Midhali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini, amini, nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake ili kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Mstari wa 13. Yule ukimbia anakuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wazizi hili, nao hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Diposa Baba anipenda, kwa sababu unautoa uhai wangu ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kutoa tena. Angizo hilo nililipokea kwa Baba yangu. Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi na kwa ajili ya maneno hayo. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu. Mambo mbona mnamsikiza? Wengine wakasema, maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo. Je, pepo haweza kuwafumbua macho vipofu? Hilo ndilo neno la Mungu. Asanti sana mwadha kwa kutusomea neno la Bwana asubuhi ya leo. Karibuni sana. Tuombe tunapoanza. Asante Mungu kwa huu wakati, tunaomba unene na mioyo yetu kupitia kwa neno lako. Tuzidi kutusaidia tuweze kukujua zaidi, na tuzidi kukuamini kila wakati. Katika jina la Kristo Yesu tunaomba hata na kuamini. Amen. Karibuni sana ukiwa pale nyumbani. Ningeomba tuweze kuweka Biblia zetu wazi. Tunapoangalia mlango wa Yohana 10 mstari wa kwanza hadi 21. Nilipokuwa mchanga kidogo, nilipata fursa ya kuweza kuwachunga kondoo ama kualisha kondoo wetu. Ilikuwa kazi ya kuchosha sana, maana lazima ningewapeleka pale kila siku. Lakini jambo moja, nilikuwa mwoga kupindukia, mwoga sana, maana ningemwona mtu ambaye anakaa kuogofya, sidhani ningesimama kumngoja. Na hata hivyo, ningemwona mbwa mwitu akija, sidhani ningesimama. Hebu tafakari haya. Ninawaacha kondoo wetu, kondoo wa Baba yangu, na ninayakimbia maisha yangu. Katika mlango huu wa 10, Yesu anazidi kujieleza yeye ni nani. Na anazidi kutuambia mengi kujihusu. Kama kanisa tujuavyo, tumekuwa katika safari katika kitabu cha Yohana.
katika Injili ya Yohana, na tumekuwa tukimuona Yesu akisema yeye ni nani. Na Jumapili ambayo imepita tumeona Yesu akisema kuwa yeye ndiye nuru ya ulimwengu, ambaye anafumbua watu macho waweze kumtazama. Na siku ya leo tunazidi kuangalia zaidi kujua Yesu ni nani. Kwa wale ambao hupenda kutia mnenaji nguvu kwa kuandika kila anachosema, kichwa cha ujumbe wa leo ni Yesu ndiye mlango wa kondoo na pia ndiye mchungaji mwema. Mlango huu wa 10 unafungua na maneno ya Yesu akiongea, akinena na Wafarisayo. Anawaambia hivi: amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia katika zizi la kondoo lakini akakwea penginepo, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Hebu tufikirie hivi kidogo. Hata hapa kanisani hawezi sema sasa kwa maana mimi najulikana uamue kupita pale kwa ua, ama ukipenda kwa fence. Vivyo hivyo ndio Yesu anawaambia mchungaji hutumia lango. Na si kutumia lango tu, bawabu humfungulia. Anapomfungulia huwaita kondoo wake na anawaongoza nje. Nao huijua sauti yake na wanamfuata. Na awatoapo nje, la kushangaza hufanyika. Huwatangulia na hufuata. Kinyume na hapa, katika utungo, Yesu ananenea watu ambao wanaoelewa mambo ya kondoo. Na katika huu utungo Yesu anawaambia, akiwaambia hivi wao wanaelewa, kwa maana wao walikuwa wanaongoza, kondoo anafuata. Kinyume na sisi tujuavyo, mifugo anafuata kisha wewe unatangulia. Kisha wewe unafuata. Yesu anazidi kuambia, mstari wa 5, hawawezi kumfuata mgeni bali watamkimbia. Sababu ni moja, hawaijui sauti ya mgeni. Hiyo midhali Yesu akawaambia, lakini hawakuelewa. Anazidi kuambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Anazidi kusema, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mstari wa 9, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, naye ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari ule ambao unajulikana katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini kinyume na mimi nakuja, ama sababu ya mimi kukuja ni waweze kupata uzima. Anawaambia mstari wa 11, mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo, kwa maana nitaulaza maisha yangu, nitautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kinyume na vile niliwaambia mimi ningetoroka. Yesu anazidi kueleza mstari wa 12, tofauti ya Yesu na mtu wa mshahara. Tazama, mtu wa mshahara atafanya nini? Mtu wa mshahara ambaye si mchungaji humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha na kukimbia. Naye mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yesu anazidi kuambia, kwa nini mtu yule hukimbia? Hukimbia kwa sababu mambo ya kondoo si kitu kwake. Lakini Yesu anasema, sasa tofauti ya Yesu na huyu mtu wa mshahara, anawaambia, mimi ndimi mchungaji mwema. Walio wangu
wanijua nami nawajua. Kama vile baba anijuavyo nami nimjuavyo baba. Yesu anazidi kuambia, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Jambo nzuri hilo. Yesu anazidi kuwanenea, mstari wa 16. Anawaambia anao kondoo wengi sana. Huyu si mchungaji hivi hivi. Ana kondoo wengi. Na si hayo tu, kondoo wake huisikia sauti yake. Na anawaambia imempasa kuwaleta wote pamoja. Mwishowe kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Anawaambia baba anampenda kwa sababu anautoa uhai wake. Na si kuutoa sasa peke yake, bali atautoa na kuutoa tena. Ama atautoa na kuuchukua tena. Anawaambia jambo la kushangaza, ninautoa kwa hiari yangu. Hakuna mtu aniondoleaye. Anasema ana uwezo wa kuutoa na ana uwezo wa kuutoa tena. Agizo kutoka kwa baba mwenyewe. Badala sasa ya Wayahudi kuanza kupiga makofi kushangilia, tazama kile wanachosema. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu. Tena ana wazimu. Mbona mnamsikiliza? Lakini wengine wakamwamini. Wakasema, maneno hayo si ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kufumbua macho vipofu? Hilo ndilo swali watu walijiuliza. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Twajifunza nini kwenye huu mlango? Mambo matatu tunayoyaona. Jambo la kwanza ni Yesu ndiye lango la kondoo. Mstari wa 7-10. Jambo la pili tunaona Yesu ndiye mchungaji mwema. Mstari wa 11-18. Alafu jambo la tatu, sisi tukiwa kama Wakristo wa mwaka 2020, basi na tufanyeje? Jambo letu la kwanza, Yesu ndiye lango la kondoo. Yesu anawaambia, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Tazama anachosema mstari unaofuata, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Hebu ngoja kidogo. Wote waliomtangulia Yesu anavyosema ni wevi na wanyang'anyi. Kuna shida. Je, kondoo anaweza kuwa walimfuata mtu asiyefaa? Anawaambia, lakini kondoo hawakuwasikia. Nani hawa Yesu anayosema ndio wevi? Hebu tuangalie, turudi nyuma kidogo, mlango wa 9:22. Tunaona ya kwamba Wayahudi walikuwa wamesema yeyote atakayekiri kuwa Yesu ni Kristo atatengwa na sinagogi. Je, hii inaweza kuwa ndio ishara ya kwamba hawa ndio wanyang'anyi Yesu anaozungumzia? Lakini tazama kinyume cha hawa wanyang'anyi na kile Yesu anachosema kujihusu. Yeye ndiye mlango. Anasema, mimi ndimi mlango, sio mimi bali Yesu. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka. Naye atapata malisho.
Yesu peke yake ndiye anayesema mimi ndimi mlango. Mimi kuingia kwangu utaokoka. Lakini kumbuka wezi ambao wamesema hapo juu mstari wa 8. Tazama hawa wezi hufanya nini? Mstari wa 10. Mwizi haji ila kuiba na kuchinja na kuharibu. Hawa wezi kazi yao ambayo Yesu anasema ni kuiba, kuua na kuharibu. Je, mlango wa 9, yule mwanaume aliyejaribu kumkiri Yesu akatupwa nje ya sinagogi. Yaweza kuwa Yesu anasema hawa kazi yao wanamtupa nje yule anayemwamini. Yawezekana kuharibu huku ndiko Yesu anasema. Anaambia Wafarisayo, Wayahudi, nyinyi mnaharibu wale wote wanaokuja kwangu. Lakini Yesu anaonyesha utofauti wake na hawawezi. Anasema mstari wa 10, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Na sio uzima tu, uzima tele. Wapendwa, hakuna njia nyingine ya kuokoka. Yesu ndiye lango. Naamini sisi sote tushaingia katika nyumba ambayo ina vyumba vingi ndani. Ama ukipenda nyumba, ama nyumba ambayo ina vyumba vingi ndani, ukipenda ina bafu, ina sitting room pale ndani, ina jikoni. Naamini sisi sote tunajua nyumba kama hapa ambako tuliko. Lakini hakuna wakati utatoka siku moja asubuhi kila kitu kikiwa sawa, alafu urudi jioni ukute njia ya kuingia jikoni imegeuka ndio njia ya kuenda kwa bafu. Hiyo haiwezi wezekana. Vivyo hivyo njia ya kutupeleka uzimani, hakuna njia nyingine, ni Yesu peke yake. Jambo la pili, Yesu ndiye mchungaji mwema. Mstari wa 11 hadi 18, Yesu anazidi kuambia yeye ndiye mchungaji mwema. Tazama jinsi anavyoanza. Mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa nini anawaambia? Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tofauti na mtu wa mshahara. Mtu wa mshahara ambaye si mchungaji, anapoona mbwa mwitu, yeye huacha na kukimbia. Na hapa hatusemi kuhusu wachungaji wa kulipwa. Hapana. Maana katika huu tungo hatuongelei wachungaji ama ukipenda pastors wa kulipwa. Mfano wa mtu wa mshahara ni kama yule msichana anayesaidia kazi hapo nyumbani. Atalisha watoto wako, atawaangalia, lakini watoto si wake. Huyu mtu wa mshahara, Yesu anasema, sio mwenye kondoo. Kondoo si kitu kwake. Hajali. Kinyume na Yesu, huyu mtu wa kondoo, anapoona umwa mwitu anakuja, yeye hukimbia. Na anapokimbia, yule umbwa mwitu huwashika, huwakamata wale kondoo na kuwatawanya. Kwa sababu gani? Kondoo sio kitu kwake. Kinyume na huyo, Yesu ni mchungaji mwema. Anasema hivyo mstari wa 14. Kwa nini? Anapeana sababu ya pili. Anasema anawajua walio wake. Na kondoo wake pia wanamjua. Kinyume na mimi pia, nilikuwa na wengi lakini hata sidhani nilijua hata mmoja.
Yesu anasema anawajua nao wanamjua. Na si hayo tu, kama vile Baba amjuavyo ndivyo yeye amjuavyo Baba, na anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hili ni jambo nzuri sana wapendwa. Yesu ndiye mchungaji anayeonekana, mchungaji ambaye yuko tayari kuyalaza maisha yake kwa ajili ya kondoo. Tazama jinsi anavyozidi kusema, na kondoo wengine anao, hao nao pia atawaleta pamoja, na mwishowe atakuwako na kundi tu moja, naye atabaki kuwa ndiye mchungaji. Anazidi kutukumbusha ama anazidi kuwakumbusha wale watu kuwa atautoa uhai wake, na si hayo tu, kwa sasa atautoa na atauchukua tena. La kufurahisha zaidi, anasema anautoa kwa hiari yake, na anao uweza wa kuutoa, anao uweza wa kuuchukua tena. Hataishi pale chini baada ya kuutoa, bali atautoa na atauchukua tena. Hili ni jambo nzuri sana wapendwa, maana tulikuwa na katika hatari kubwa kuliko yule mbwa mwitu anayesemwa huwakamata na kuwatawanya kondoo. Tulikuwa mahali ambako mbwa mwitu, kitu kali zaidi kuliko mbwa mwitu, mioyo yetu ilikuwa mbali na Bwana. Dhambi, tuliishi katika dhambi. Lakini Yesu akiwa kama ndiye mchungaji mwema, hakuogopa. Alilaza maisha yake. Anavyosema atailaza, alishailaza. Alilaza tuepuke mauti. Alilaza na akaichukua tena. Sasa wapendwa, tufanyeje? Tusiwe kama Wayahudi wanaoambiwa ukweli na kusema Yesu ana pepo. Tuwe watu wa kumwamini. Swali langu ni je, wamwamini huyu Yesu? Je, wamwamini kuwa ndiye lango la pekee? Sio ati kuna milango mingine unachagua lango bora. Hapana, ndiye lango la pekee la kutuongoza katika uzima. Na hakuna wakati kutabadilika kuwe na lango lingine. La hasha. Ni umwamini uokoke adhabu kali ya mauti. Sio kumwamini usiweze kugonjeka korona. Hapana. Humwamini ndio usiweze kutengwa na watu. Unamwamini upate uzima. Anasema mstari wa kumi, yeye pekee ndiye anao uzima wa milele. Hakuna lingine. Ukitaka uzima ni umwamini. Wapendwa, Yesu ndiye lango pekee la kutupeleka uzimani. Yesu ndiye mchungaji mwema anayetuongoza, na aliyelaza uhai wake kwa ajili yetu. Na jambo la tatu, basi na tumwamini. Anasema kondoo wake waijua sauti yake. Tumeisikia sauti yake kupitia kwa neno lake. Tuzidi kusoma neno lake. Hiyo ndiyo
sauti yake na tuzidi kumwamini. Ebu na tuombe. E Mungu, tusaidie kukuamini. Tusaidie tuzidi kukujua. Tusaidie tuzidi kusoma neno lako. Tuweze kukuomba kila siku na tuweze kufurahia wokovu wako. Tunaomba na kuamini. Amina. Asante sana ndugu Bosco Kitui kwa sababu ya hilo neno kutukumbusha kwamba Yesu ndiye njia na pia ndiye mchungaji mwema. Na kama hujaokoka, hujamkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, hilo ni jambo mzuri sana ambao tumeweza kukumbushwa. Unaweza kuwasiliana nasi hata kumkimbilia huyu mchungaji mwema ambaye huyalaza maisha yake kwa ajili yangu na yako. Tunapoenda kuimba, nitawakaribisha waimbaji wanapotuongoza kwa wimbo Liko Lango, ambao ni Yesu Kristo. Karibuni sana waimbaji. Lango, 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 na mbinguni liwazi.
Yesu ndiye lango na li wazi kwa wote kuingia wakaweze kupata uzima. Tumefikia kikomo cha ibada ya siku ya leo na tunakushukuru sana kwa sababu ya kuwa umejiunga nasi. Tungependa tu kuwakumbusha ya kwamba tuendelee kufuata maagizo kutoka kwa serikali. Kiendelea kuomba ya kwamba tutaweza kuruhusiwa kufungua makanisa kulingana na mwelekeo wa serikali, lakini kwa wakati huu tukitaka kuwaomba kuendelea kuyafuata na tutaendelea kujua yale ambayo yatakuwa yakija. Na kuombea kwamba wengi ambao wamepatwa sana hili janga hata hapa nchini kwetu ya kwamba wataweza kupata matibabu na hata kupona. Mungu atubariki sana tunapo maliza ibada. Ningependa tuseme haya maneno ya neema kwa pamoja. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Amen. Santeni sana.